nini? Sasa ukiangalia upande huu unaona ile pagala ile. Sasa hili ni pagala ambalo miaka ile ya zamani ile wakati sisi hatujazaliwa nani walikuwa wanaotoka mjini wote, yani kama mimi hivi leo ningefika tu pale, unaona mti ule pale, kuna mti ule, yani ukifika tu pale ilikuwa tu huvuki, manake ukifika tu hapa palikuwa na majambazi wengi, yani walikuwa kama wana nani, wana rada. Ukishatokea tu kule unaona kule unaona ile njia kule kama kuna mtu anatokezea kule. Sasa kule ilikuwa wanakaa humo, ukishafika tu na begi kama hili hapa, unaliona hili begi, wanajua kabisa huyu ametoka mjini afu ana hela. Ukishafika tu hapo unakuta panga, shoka, ngumi, ngofu, unaachia kila kitu afu nani wanaenda kutupa huko. Sasa lakini leo angalia, yani natembea niko peke yangu alafu tu nalinga tu hivyo nasikiza muziki yani ina kijini la